Washili zwanzani wa Helda la Tropique FM ngariyo nao. E polisi municipali kao beti undao mjini singani waswali yetu mwao siku wa leo inu yabo ikamta sawari watu rirenge funvu rimo nisenu wajoro nisa ima kuswada wakawandu wandu kawa dhamini ya sekurita ya hemiji zetabia ambine mala mafu yabo mwanda nyasi dhamana rasalamu wa kumorua wishie salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa kumorua kwezi ndugo no kanya uwenje siku alewe ni mswali juma singani makuswada nyingi na mwanama wa kumorua e makuswada ikawo kawuswale juma siku alewe hawinji yo mjini singani ilude polisi municipali ya he ye hambu ya juma panga ya he hambu kamibu nam rika huu swali ya juma siku alewe haina mjini kawurenga wangu Nisualio juma wa mjini singani Hawanza ruonise le pija la hei hifazi Ya hei lebavu Ezabili rika uja resevoti za wansi ya biro Ya hei ye hambu osiko wa leo E biro ya hei polisi ya hei hambu osiko wa leo inshallah Hei banu nyinyu ibadi ya manajoro wachema Nimisi wabanu Ani omijini mjiao osiko wa leo inu Zenifoma mjingwa zijuwao wani Oh, alhamdulillah ngarushukuri yao wale wasimambu yao kaa yeze polisi za hemi jimbali na mbali surtu ndarmu ya mbu ya mifuma oze mifuma mji nwafuma na mji ngarishangiri yao hanguo havazi hamali waondo arishangiri yao ili ritoo ufisidifu ne ufujari ulio harma ya miji insha Allah mzima dasi banu Fikra hindi bawa juu stekeleza usonima wakazi wa hemiji ya Yambu. Tushukuru tijohanza mwema kazi ya Yambu. Wadunge wanyanyao ikawo wafanye sekurite ya wifadhi wanasha wao. Ni mabani hao ikawo dolezo ufanya hao tijohanza wadunge. Wafanye ulewa wafanye ikawo wazie wafisidifu ujiwa mijini. Bazengu wazi mbizo njema zilungwa hena mnaim. Kama sina baregre ulio dezazi mfanya hao zentefasyon mfanya hao mijini. Alikamja porunda na tabu za shoku za mabani ya anu hawa ndo mako kwa tuyelewa hizo manza mfanyo munga munga mgawe kawa kwa tuyelewa hizo kwa dizorenza ho waliwa ho mga risili hao mga rile hao sha sisi karna ukuwa mfu hawanza rizie hizo sisi zirendisha hako na zindaona hao osikwa lewini mwamaga mjao wano mjebre voti za hindi za uhansi ya biro ya polisi municipala ya hambu ya hambu wa jumapanga ho de hambu pia de hambu kamili Raba menji, washizinga mwanao kwa mashababi wa anu wani mashababi kwa wajitolea Wahansi wa nemiji, ya hao hautaa ya sekurite ni amani ya uka Akika mnizi munga wa ufujari menji Abange ngarjuhanza na mtuhaini, wana njido yunye hifadhi Mkau ya lione mazishi, ya fanya haruma za tiliko za anu Ili bake ushahidi Gasi ho mjini singani ya hambu wa sonuma ya sekurite Ikao ikanti bandar swali juma wa sikwaleo inu Inu de sekurite ya he hambu kamili wanazijana ikawongo aminiu ukaya kwedi ya amani namna inu kusonima wanazijana ruwatu handa wande mozioni ruwatu handa wavura ole bange jinji ra uwezi kangwa hibao zembuzi neze mbe wanazijana wanu warengwa ne mijimi tukufu ya hao wawalibao bengwa tijindi shawo wajitolea heze juhudi za utaha hili sekurite endele namkawe Yabo kabatsinzi man danyajo ya Jonisa wasia wa mwiso ili riba yo mpango wa tokabanga ruoneo ni dunia Tropic FM ndio ni sawa he ban mzima danyajo porana na hala tu amanda zibanyo nyinyinga mjo muhukumu na mnachi mzima danyi bana jonda hibi mjonda ka anikatsina bandongo lazimu zemezuzinu zirengwa mana nyinga mfundao nyinga nyama ma doktori zima rongoa rongoa mana nyasi Dogo, salamu alaikum warahmatullahi. Dogo aku, alaikum salam. Afikiri hama raia na jeshi tisawa, kumaskaska sawa. Ukana wakati shetani yako binguni yakaure mwanzabu ikanziro rana Adamu yakahula yapole tunda yani kuanzabu kazi ya kasawa. Kwa shetani hakadi nemze stadiro la karume sirkali naam afumzi maharumwasi ajofu teleko naam weanza buya hange joka mande ya shetani subhanallah joka nziro yode mesaji na kanza ni vehe ya vili la ukana wala wandu wasokiru helewa joa saidia warelewe mbaba hanu ranzorende
Patoki wa mwanadamu ulemewa. Hena usiku dofanya nrongo njema. Wanadamu wa jamba ukana. Hivala langu wafanya. Hivala langu wafanya. Gardu ulemewa. Hili hatari deku. Mwanadamu udeku. Kujua tafadhali. Wazie. Ni machokozo. Wakana. Wanka mtufanya nrongo. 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 Shazokuwe lisebo. Shaunu umijia hati. Hambu upia. Hena warungwa ndao mbio hili walekeze, libavula hao, likejema, wana, watipotee, watutuwa hea o, watangamie, wende shioni, wagone, bahi wala watuhelewa na wakirathi, waelewe, manava nukanadu jari wa saforce, mangabu wanadamu hukweza hao, zisazibiri. Karna ushinda ruwa tanki. Sisido riza yao haba haa. Saba haji riza yao, zembe urenda hao, zembe uzihe yao haba haa, zihe njema, zikane wanawe matena. Shalafu aminu, masalamu alaikum. Amrugunu wa mawanga po zombo tezi. Zinu msaidiwa hanga mhulao hawe miji zenye fama mjidwa mhuli yaone zongo zombo zini. Ah zinu hama lelie manyasi ya eleza vanu ya wakana wafoma mji. Naam. Wafoma mji waloho miji ni mwundu wafanya weze kumandu zinu. Ewa. Mangani hu wabriha weze mesaja wakana wane polisi saijar kawusaha radio bangio muhimu wakeze hazi wafanya ho getaha radio shele yulo hule na hule wanzwa rongo zane. Kaka mwanzo mfanya intervasyon wani marete mru. Ha? Kinga mlokaliza nao hao we mahala ikawo. Lange hula wenge hunu ana mjibanga mwotutwe ya nza ya futeleko. Katiyo renderi lange mruo jari mweleza. Marhaba benji wa shilizi wanza nikaonga mwanao rimabia ni hamara ya bilia marara ruze intervasyo za fanywa banu. Indeze polisi municipal ya hehambu waona nao sikuwa lewe ino mjini singani. Hili wa revoti wa hensi ya sekurite ya hao sonumwe miji holio deze tuabiambi. Ika wajibu bora swale jumari bireba nubatu. Rije rishuhudie iliri imamie ni ukaya zero ngongizo ame aini ya kamwiti ngebidu ya zie wanazijana ikaongo nao na utumba mpaka wevunza emalaho na uhiba ezinyama za wanru na tumbe mpaka wazie bagamo nao emakatianu emashababi ya ohambu wa himiluanu waze wao wamba mpaka mpakani sha edukasyon ngebidu wikensi ya wo ambese kamripara garjoja armaze voti shabandu toka ubira ilibora mwonani lewe rijibiwa rishukuria leda wala Tropic FM linu haukaya siwa mbaka kozi jo ujazi jo kasirini kozi jo tataya sojo kathwa hirize mikroza Tropic FM gazi pepe yao wari jiudawa banu komoro mjini singani na singari mbeshi lao ni marahaba.